lakini mchama ni juu leo ruju na nikoenda kuuga very very clear jo mheshimiwa Karenga uga ni aibu sana mtu kodiero ka kiuga nyakira itumurungene eti mchemani for avoidance of doubt kira itumurungene ngava no miru na kedra ogwe kuero ringavana na bandu inaangu vache kwa ngavana nubati umenyotika ngavana kaire tutikuwa na incompetence kaire kira itumurunge ate kunindi kwetwa mchemani aninda kwetwa area ndiye uyejaira na kira itumurunge aende bwira bwagama this time round tute kuenda mchezo tunaenda kuidhira tuidhiri karine katikati so na ndio roku ya kira itumurungine eti mchemani jokemu ito kuenda mwira kinyanto uba kwa kira itumurungine eti ni madharau bena jo na madharau yao tutijenda utumba kuija nga county ya Meru wambiria kwa kira itumurungine eti kira itumurungine wabati kuidhira ageta na mchemani ukweli ama si ukweli so na ndibu ubeje tendi buromba tu buromba na winye ije ni pole pole kwa kwa ya tupaita kuthia mshamani unaaja ujo rojo kwa kuthoki ya thirikari na baki uga angaba na kilito mwongena yeti mshamani ujo na nkwe na kuga batwe kututia teke elia anto po makulaja na ara po umeteke ko peja kulumi na kilito mwongi kwa awe jake mu kwa utole na kuga anto po ubeje teke mu rojo peja peja para kwa ya nandabu mshamani ujo na tutia nerea no tutia teke elia anto peto peto uruma atonge elia peto tutete kira kira hitu warumua, tutete kira tita sindochu warumua, tutete kira mawaziri jato ya dhumua, tutete kira MCS barumua ni atapa kumakuraja, na toriuga atuba keja rodo meru. Pane tipi tamuya kurumana, batu reja, ito betere ten, na tutete baka ya kurumana.